Oya. Wewe. Nini? Naomba simu yangu. Simu? Simu ndio naomba simu. Yaani sijakuelewa. Mimi nikupe simu yako. Sasa unashangaa nini? Tupo wewe ndani mimi simu sioni. Simu yako huioni? Oya, unashangaa nini nipe simu? Mimi mwenyewe kwangu sioni. Kwa hiyo kama uioni, hebu nipe simu yangu acha kuniletea ujinga mimi sasa hivi. Sikia nikwambie. Sasa unavyonilaumu mimi nimechukua simu yako wakati wote tumelala hapa na kwa sikuelewi. Badala tushirikiane, tujue hizo simu zinapoteaje humu ndani, wewe unanilaumu mimi. Sasa simu unataka kuchukua nani? Au utakuwa tumeelewa? Mbona mlango ufunguki? Hata mimi sijui. Tangu nimefika nimejaribu kufungua mlango lakini siele. He? Amna dirisha? Nini? Hamna dirisha? Kivipi? Mungu wangu, tumekuja wapi huku? Unanikanyaga. Bahati mbaya. Bahati mbaya nini? Nafasi yote huko unashindwa kulala mpaka uje kusogea kama sio gomvi nini? Bahati mbaya. Eh? Bahati mbaya. Bahati mbaya nini wewe umezoea kolosi kuumivu kwa ni wapi? Sasa ni wakati wa kuwaza. Mimi na wewe tunatokaje humu ndani? Mimi mpaka kufika hapa. Kuna mtu nimewasiliana naye kwenye mtandao wa Facebook. Aliniahidi kazi. Na nilikubali kazi hiyo kwa sababu mamangu ni mgonjwa. Nilihitaji hii kazi ili nimpeleke mamangu hospitali. Mimi na wewe hatuna utofauti. Mimi pia niliwasiliana na mtu kwenye mtandao wa Facebook. Alinitongoza. Nikamkubalia. Ndio akanielekeza nikaje mpaka. Nilipofika hapa nilivyokuta wewe. Nikajua naye pia ni mpenzi wake. Ndio hapo nilipoanza kukuchukia. Nilipatwa na hasira nikashindwa hata kukuuliza. Nikasubiri nje nimuulize yeye mwenyewe.
naomba unisame. Jo. Jo. Mai. Neema. Wewe Neema, umetoka Morogoro, umekuja mjini kuonana na mtu usiyemjua wala hujawahi kuonana naye sehemu yoyote kwa sababu ya mapenzi ya mtandaoni. Mai, umetoka Kimara kuja sehemu usiyojua kutafuta kazi, halafu unaelekezwa kuingia kwenye chumba ambacho hujui ndani yake kuna nini. Nawe unaingia. Mnajiamini nini nyinyi wasichana? Au ni wajinga wa mwisho kabisa? Sasa humu ndani hajawahi kutoka mtu salama. Wanawake wote nilikuwa natoa wao. Ila nyie mna bahati sana, ninawasamehe. Mai, hakikisha unaenda kumuuguza mama yako. Acha ujinga. Na wewe Neema, soma kwa bidii. Achana na mambo ya wanaume mtandaoni. Toka, sitaki kuona.